chama cha kitaifa cha wafanyikazi wa kampuni za kibinafsi za usalama humu nchini sasa kinatoa wito wa kutolewa kwa malipo ya mshahara wa chini uliokubaliwa wa 30,000 kutoka kwa waajiri wao, pamoja na kurejeshewa kwa ada za mafunzo ambazo tayari zimekatwa. Chama hicho kimetishia kuitisha mgomo wa nchi nzima wa wafanyikazi wake iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa. Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa serikali kuteua mkurugenzi mkuu mpya ambaye atachukua nafasi kutoka kwa mkurugenzi mkuu anayeondoka Mohamed Fazul na kuongoza utekelezaji wa mageuzi yanayochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Wakizungumza jijini Nairobi, waliangazia baadhi ya mageuzi wanayotaka kutekelezwa kikamilifu, ambayo ni pamoja na mafunzo kwa walinzi wote wa kibinafsi na kuanzishwa kwa nambari za huduma kwa walinzi. Security company akiingia barabarani itakuwa aibu. So tuna call Mr. President, security company ingia vizuri. Sisi tunasema ya kwamba implement 30,000 ni pesa kidogo, hata haitutoshi, lakini kwa ajili tunaheshimu wito wa regulator wetu tunatii 30,000 licha haitoshi. So we are demanding for a collective bargaining agreement in this sector. Na hiyo collective bargaining agreement, tukae pamoja na waajiri na wafanyikazi to agree kwamba this is a document that you are going to make a reference to in terms of mambo ya salaries na mambo ya training. Mimi msei namna hii nimefanya 40 years gal. Na mishahara yangu hajafika 30,000. Hatuwezi kubali tunyimwe haki yetu. Sisi ni wa Kenya. Solidarity for